Now, the Lamu County Senator Joseph Githuku has initiated repairs on a dilapidated road in Mpeketoni. The senator is accusing the office of the area MP of negligence and misappropriation of funds earmarked for the road's construction. The road has been a source of frustration for the residents, especially for business people and motorists who have to incur huge amounts of money in repairs. The residents welcome the move by the senator. Serikali kupitia kwa waziri wa barabara aweze kujua saa hii tunapoongea regional director wa kura anafaa awe amepelekwa kotini aweze kujibu mashtaka vile ambavyo ali authorize payment ya 19 million na hakuna kazi ilifanyika. Wanafunzi saa hii hawezi kuingia shule, hawezi ku access kwa sababu shule saa hii barabara mahali ambapo wana access kuingia shule ama mlango gate ya kuingia shuleni it cannot be accessed kwa sababu imejaa maji. Sisi wakulima wafugaji, sisi ambao tunafanya kazi ya soko, hatuna uwezo wa kupitisha hapa, tunazunguka kilomita 2 kwa sababu ya mita 500 hapa. Tunabidi tuzunguke upande wa hospitali, kuzunguka mpaka kule kwingine ili tufike sokoni, lakini hapa ni karibu.